Said, hosted by your favorite boy, Abukale the Cassava Boy. So when you're at your social media streets, don't forget to follow us. That is on YouTube at GBS TV Kenya. That is on Twitter at Kenya GBS. That is on Facebook at GBS TV. That is on Insta at GBS TV. And you can also find us on our straight direct SMS line. That is on 21144 kama kawaida. Link up with us to connect. Tuanze ka Friday be nice. Sunajua tu. Nika Friday ka feeling tu. Tuna mabunda. So on our today's show, nikuna one of your favorite guests. He will be telling us who he is, what he does. Na, Leona rep. Mtagani. So Buddha. Yeah, man. Nia James here. Wasana. Uko fiti. Uko fresh. Yo, so tell us who you are, what type of music you do na una represent mtagani leo. Ah, as bad as anyone was saying. Mina itwa Jambo. Jambo is my official name. Mina rep mtaya inaitwa Kawa West. Mm-hmm. Kawa West ndo home. Nia shukuru sana imekuwa place poa sana nimegrow here. Cool. Yeah, Jambo is a performing recording artist. Yeah. Jambo is a filmmaker. Mm. Jambo is a product consultant, mm-hmm, at Oppo Kenya. So hiyo ndo mimi sasa na ndo maana niko hapa. Awesome. Kabisa. So ebu chapia si unafanya muziki type gani? Na do afro urban soul. Hivyo, mm-hmm, ndo naweza ita. Mm-hmm. Muziki yangu tu naambia watu acha roho yangu iongee. Mm-hmm. Ukitaka kunijua tu zaidi, mm-hmm, sikiza tu muziki yangu. Mm-hmm. Hivyo tu. So tell us a little bit about your music. Ulianzaje career na ulianza when, yeah, muziki? On a serious note, 2014 was the time I was so serious with music. Uh-huh. Yo time nilikuwa na work na team was still alive records. Uh-huh. Big shout out to team. Uh-huh. Alini gracia sana. Uh-huh. But wajua time ya God ni time ya God. Cool. Hivyo ndo musema. Cool. So nili struggle sana. Uh-huh. Kuji understand kama msanii at that time. Uh-huh. So nika pull down kiasi. Uh-huh. After around 2 years, that was in 2016, nikarudi sasa on a serious note after, mm, nimefanya music, after nimeenda classes mobs za music, so naona pia kugrowisha tu talent, cause talent iko but pia lazima uipatie skill nyingine, mm, tu poa, mm-hmm. So that was me kutoka 2016 nikapatana na Vicky, mm-hmm, Vicky Pondis, shout out to the best producer I know, man, mm-hmm, the realest person najua, mm-hmm, amekuwa akinisaidia sana, mm-hmm, kufanya muziki. I'm a songwriter, mm-hmm, by profession, mm-hmm, so yeye ndo anafanya hii mambo ina happen. Cool. Ngoma zote zenye sasa inafanya ama album yenye nataka kutoa, mm-hmm, courtesy of Vicky sana. Mm, nice. So I'm so thankful, yeah, na niko hapa leo at least ku support na kuendeleza muziki watu waisikie kabisa. Kweli. Na kuamini this thing can happen. Kweli. Kabisa. I've also noticed unafanya muziki na maproducer wa big. So nini na kuinspire pia ufanye kazi na wasi? Someone told me something. Mm-hmm. Something simple. Mm-hmm. Work with the best and you will be the best. Mm-hmm. Ibo tu. Nice one. So how was it ukianza mziki back in 2014? What is the difference between your time ukianza na right now in the music industry? Yeah, Buda jo your time, sikuwa nimejipanga. Really? Akili ilikuwa inaniambia niko sawa lakini, jo sikuwa nimejipanga. So uko umejipanga kivipi yani? Hata usiongelee mambo ya hela, pesa, mm-hmm, usiongelee mambo ya do. Mm-hmm. Mindset. Mm-hmm. Mindset, niko nataka kujua, tuseme ngoma imehii, tumeitwa show, kwa hata na kiatu ya kuvaa bana. Eh? Uko na kitu ya kuambia watu, uko show uteza kujikompose na uongeleshe wase, mm, that is life at the end of the day. Yeah. So, at least right now, I understand what I want, I understand what I want people to know about Jambo as a brand. Yeah. Kabisa, hakuna kitu ingine. Mm-hmm. Right now, nime grow mentally, spiritually, unelewa. So, kila kitu ina evolve. Bible inasema tu, Bible ina renew minds zetu na thoughts zetu. Mm-hmm. So I think nimekuwa renewed na nimeweza ku understand ni nini basi nafaa kutelwa watu at the end of the day. Maybe to ask you a question. Hiyo jina Jambo ilitoka wapi? Hey, Jambo. Cuz najua kwa ground kwa ID. Hey, Jambo. Jambo ili come up to 2006. Mimi nakuangalia nini yangu hapa sio ni calendar mzee. 2006 mzee. Okay. Inge ilikuwa 2014, saito 2006, mm-hmm, nilikuwa boarding school. Mm-hmm. Na nilikuwa penda kuimba siu sana. Mm-hmm. So kuna ngoma fulani badala niimbe aje, Jambo sistahili. Ah, Japo sistahili. Mm-hmm. Mimi niliimba Jambo. Unaelewa? Yeah, so ni ile awkward moment tu kwa life, watu wakaanza kukuita Jambo. Ah. Out of that, nika understand Jambo means something. Jambo is
message jambo ni kitu salamu hivyo so ikakama out through hivyo tu kutoka hiyo time watu wanitanga tu jambo na imekuwa tu sawa kweli I get you. So how is the music industry so far from 2014 to right now? Kuna kitu yote imechange up in between? Kila kitu imechange. Tell us about that. Trends zenye ziko sasa hivi watu wanavaa vile muziki mpya imecome through genge tone vitu mobs ina change vitu zina evolve. Manzi kila mtu ako online sasa hivi, unaelewa? Yeah. Before haikuwa hivyo. Before ku hit 100k views YouTube ilikuwa big deal. Sasa watu wachapa meter within 1 to 2 days. So una get kitu ime thrill, kitu ime flow. Watu wameanza ku understand music, the power of music, the power of art. Na na feel ni kitu poa sana, tuendelee kusupportiana na wasiendelee kutusupport kabisa. Kweli kweli. Yeah. So hiyo time ukianza muziki ulikuwa unafanya bado muziki Kahawa West. Yeah. Hawa sio hiyo area walikuchukuliaje kama msanii wa hiyo area? Sana sana hata watu walini support. Okay, of course church ina kusupport. Yeah. Shout out to Deliverance Church Kahawa West. Wasi walikuwa sawa. Sometimes watu kuwa skeptical juu hawajui ni unataka kufanya. Awa, yani watu wanakuona tu wamezoea ule boy wa mtaani. Yeah. Ule boy wa mtaani atumjui PS ndo anacheza cheza nini. Kweli. Lakini kucheza ball hivi. Basa hii watu wana get you know the greater sense, the greater meaning. Yeah. Umse sasa is someone who is trying to tell stories. Yeah, yeah. Umse ana try ku bring out art outside there watu wa understand no ipende. Watu wakuwe happy wase waone kesho will be a better day. Hivyo kabisa. So about the type of music you do. Nini liku inspire uende kwa hiyo road na useme mimi nakoma hapa na naaminia hii? Kila time mwambia watu God ndo reason niko tu hapa. Ndio hata nimefika mali nimefika. Apart from hata ku grow kwa church ambayo ama ku grow kwa environment ya kanisa and all that. Yeah, imani sometimes. Imani shangi ati you're born again or anything. But iliji convict tu nikajiambia hii ndo kitu God naona ngakinipea kila time. Yeah. Hii muziki ndo inakaa many time nikiandika unajua hiyo ndo kitu inakaa kwa roho yangu at any given time. Unanipata so nikaona wacha ni flow tu nayo. Wacha niimbie watu juu hiyo ndo kitu roho yangu inataka. Wacha niwaimbie na itakuwa tu muziki poa kabisa. I see. Yeah. So from 2014 to right now 2019 has been at least 5 years. Yeah. And najua the journey imekuwa pia tough. Kuna point ishaifika uka feel like manzemi I wanna give up on music. Hiyo ilikuwa tu hata. What happened your time? Buda jo studio yangu sessions zangu mostly nilikuwa naenda Jogoo Road, studio kwa Jogoo Road. Zilikuwa Thursday. Hiyo time nilikuwa kampo na tumefunga. So wasiwa nafaa kwenda home. Home kwetu ni Embu. So singeenda Embu juu nafaa kuwa naenda hizi sessions za studio kugrowisha voice na pia kurecord. Niliafu kukrash kwa mse. Tukafu kukana ya nyumba tulikuwa kawaseka wangapi? 1, 2, 3, 4 I think wase 1, 4. Kitanda ilikuwa ilikuwa mbili ama kibachla yani kabisa, ilikuwa stress kidogo but ilikuwa fresh. Kweli. Ili ni growisha. Manze sina fare but nangangana napata fare nenda di Jogoo Road. Napata tu studio imefungwa. Na call producer muuliza kwani form ni gani? I think session yangu ni saa hii. Yeah, ananiambia oh John imeitwa shoot mahali. Wewe acha ku come to next Thursday. Kweli. Unanipata? Yeah. Na hii ku happen mara moja. Haiku happen mara mbili, si mara tatu. Ilikuwa ina happen. Kweli. But bado mimi nilikamua tu hii bado kitu itasonga. Kweli. Na muziki sasa ina grow. Iko sawa. Nice. Sana. So tell us a little bit about your new music. See, ngoma inaitwa See. Yeah. Nipe macho nione. Hiyo kitu imetoka tu hapo. Macho nipe macho nione. Vile nilisikiza ama vile nimependa kusikiza Christina Shusho sana. Kuna kitu iliniambia si inaweza kuwa ngoma kali sana. Na hizi ngoma zote hata si za juzi ama nini. Wase ujua hii process. Muziki inakuanga mahali imewekwa. Mungu ndo anajua vile anaiplan. Na time yake. Kabisa. So after nimedo hii song ndio nikafeel
wacha nipatie macho nione. Mm-hmm. Acha niite to see. Mm-hmm. See na make sense kwangu kabisa. Mm-hmm. Na nikitumekuwa fresh. Mm-hmm. Nikaamua kufanya kazi ambayo hata mimi sikuwa na expect. Mm-hmm. Ni ku go out there. Kitunambia artists usiogope ku approach msee yote. Mm-hmm. I think wasa wanaogopa ku approach wasema brand sasa hivi. Mm. Wasa wanaogopa ku approach juu unaona maybe atakucharge, atakuvacharge ama atakulenga. Watu wanasaidia. Okay. Asi hata sikusaidia. Huyu msee anafanya kazi yako ikuwe professional. Kweli. Anafanya kazi yako inakaa safi. Kweli. Hivyo tu. Kweli. Usijiconsole ati nini mimi ni msanii acha ni take time. Time ni sasa hivi. Yeah, yeah. Changamka. Kweli. So si iko out there na nashukuru sana ina grow. Mm. Sana. Nice. Yeah. So your final words to all your fans out there. Yeah. Na Zambians. Watu wangu, mimi naitwa Jambo, I'm so happy to be here once again. Nawaambia kitu moja, kile unataka kudu usiogope kufanya. Kama una feel unataka kuimba, una feel una dance, una feel unajua ku act, unaweza shika kamera ufanye mambo yako hapo. Manzi usiogope kudu. Ile kitu uko nayo anza nayo. Moses aliambiwa do the same thing uko na nini? Akachangamka. So pia wewe kile uko nacho tu amini na ita flow. Album yangu inaitwa Sanity ina come. Ndio iko na hizo ngoma zote. So expecting it bado vitu zingine safi. Kweli kweli. Nashukuru sana. Kuna collab pia ina come through ama ni singles? Kunayo. Uh-huh. Kunayo. Uh-huh. Ya kwanza tulifanya na Jose. Yeah. Which was a very nice one from SOC. Yeah. Jose from SOC. Mm-hmm. Shout out to him, a very nice director squeezy. Mm-hmm. Clever director. Mm-hmm. Na mwita clever sana juu anajua kile anataka kuachieve na ngoma. Uh-huh. That's a very nice question. Yeah. Na najua watu naona wata expect vitu poa. Yeah. I want to speak, can I shout out someone? Yeah, yeah. Deska Torres for making this video happen. Easy visuals, manzeni poa. Deska is someone who is creative and flashy. Anajua nini anafaa kupatia ngoma ya mtu. The best director I've seen so far. Mm. Ako sawa sana. Na wasee bado wanarise. Jijo pia alikuwa hapo drum beats, ali come through for the shoot. So ni feeling poa sana, unakuwa humble kwa na wasee kama hawa anakaa kuona kazi yako iki flow. Kweli. Kabisa. Yeah, yeah. Watu wa expect good music. Mm. Official Jambo on Instagram pia. Mm. Na pia on YouTube mnitafute huko mtanipata. Ah. Kabisa. Nice one. So flow ni yako. Changamka, cheza na Riang. Sawa sawa.